After great appointment, medical equipment kama hizi secure. Kiwandani LTD tunafanya kwa appointment tu. Naondoka kama hivi. Umeona muhindi ule? Nipo kwa jamaa wangu hapa John. Hiki kitu cha masaji. Huyu jamaa anauza medical equipments, madokta na kila kitu na wahitaji. Umeona hichi kitu? Hichi hata cha mtu wa kawaida ambaye anakaa sana ofisini. Ukikaa kama hivi unakuwa unafanya kazi zako huku unafanywa massage. Unaona kitu kinafanya massage hiki mgongoni. Unaona? Kwa hiyo unakaa siku nzima au choke. It's all fun and nice. Ya, kwa mtu wa kawaida, kwa watu wote. Tucheki sisi kupitia kiwandani. Okay. Kwa... Hii echography, ultrasound machine hapa. Duka la medical equipment hili hapa. Medical equipment zote kwa kwa jamaa wangu hapa Johnny. Huyu ni supplier medical equipment zote. Muda wetu sisi watu wote washafunga. Huko nje watu wote washafunga, sisi ndo tunaingia. Simeona mall yote imefungwa. Peke yetu hapa tupo tunahudumiwa. Kwa hiyo madokta, watu wenye maabara, watu wa medical.